Amen. Jina la Bwana wetu Yesu Kristo liimidiwe na Bwana Yesu apewe sifa. Sana mshirika wa madhabahu ya siri za Biblia. Kwanza nazidi kumshukuru Mungu kwa ajili yako wewe ambaye umekuwa mwaminifu sana katika mafundisho haya, lakini pia ratiba ya maombi ambayo tumekuwa nayo madhabahuni kuanzia siku ya Jumatano. Mungu amekuwa mwaminifu sana. Hizi siku tatu ambazo tumemtafuta na tunaendelea kumtafuta kwa njia ya mfungo, uhakika ni kwamba kuna mambo mengi sana ambayo Mungu anakwenda kuyafungua kwenye maisha yetu ambayo labda yalikuwa yamechelewa, yamezuiliwa mahali, labda ilikuwa ni ngumu kabisa kuyapokea, lakini neno la Mungu linasema kuna vitu haviwezekani pasipo kufunga na kuomba. Lakini pia nikusaidie kitu kingine kuhusiana na mfungo. Sifa kubwa na ya kwanza ya wewe kufunga ni kwamba unautiisha mwili wako. Unautiisha mwili wako ili upate neema ya kuruhusu nguvu za Mungu, ili upate neema ya kuisikia sauti ya Mungu, ili upate neema na nafasi ya kukaa uweponi mwa Bwana kiurahisi zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Ni kuutiisha mwili wako. Kwa hiyo maana yake sio kwamba tunatafuta msaada wa kuwa na nguvu zingine ili tuweze kufunga vizuri. Kuna watu wanasema sijui natamani kuamka usiku labda kula ili niweze kufunga vizuri. Sasa ni kama unatafuta backup ya nguvu ambazo zitakusaidia kwenye kufunga. Kufunga unatakiwa upoteze nguvu zako za mwili. Sijui kama kuna mtu ananielewa. Sio kwamba utafute kitu cha kukusaidia ili uweze kufunga. Huo sio mfungo ambao Mungu anautaka na sio mfungo ambao tumetumwa au tumeagizwa kuushiriki. Bwana Yesu asifiwe sana. Kufunga ni kuutiisha mwili pale ambapo hauupi chochote. Labda uwe na aina nyingine ya mfungo, lakini mfungo ambao unakuwa umekusudiwa kama ni kavu masaa 12, kavu masaa 24, lazima utakuwa kwa mtindo huo tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii itakusaidia nadhani. Leo tuko siku ya tatu na ratiba ambayo tuko nayo kwenye mafundisho yetu ya neno la Mungu pamoja na maombi ni kwamba tunaombea imani ambazo zimepigwa na adui. Na nilipata neema kukufundisha jana namna ambavyo adui anapambana na imani yako. Na kitu pekee ambacho adui anakitaka kwenye maisha yako ni imani yako, kwa sababu imani yako ndio inakupa nguvu ya wewe kuendelea mbele. Unajua we go by faith, yani tunaenenda kwa imani wala sio kwa kuona. Kwa hiyo ni kitu ambacho adui hapendi sana. Yani pamoja na kwamba unaumwa lakini una imani utapona, adui hapendi kusikia hivyo. Pamoja na kwamba wewe ni masikini kwa sasa lakini unajiona kabisa wewe ni tajiri baadaye, adui hapendi hivyo. Pamoja na kwamba leo umepata hasara kwenye biashara yako lakini unaamini kesho nayo ni siku, adui hapendi kusikia hivyo. Pamoja na kwamba leo umeapply kazi maeneo mbalimbali na haujapata, bado unaamini kabisa kwamba kesho utaamka na utaapply na utapata kazi, adui hapendi hivyo. Yani chochote ambacho tunaishi nacho kwa imani, adui hakipendi, hakipendi vibaya mno. Bwana Yesu asifiwe sana, kwa sababu imani ndio inayoleta majibu yako. Sasa unaombaje mbele za Mungu na hauna imani ya kupokea? Na wengi ambao hawapokei mbele za Mungu ni wale ambao hawana imani. Lakini ukiwa na imani ya kwamba maombi yangu yatapata kibali mbele za Mungu na yanafika kwenye kiti cha enzi cha Mungu Baba na Mungu ananisikia, anasema sikio lake sio zito, maana yake halisi ni kwamba nitapokea majibu yangu. Haijalishi ni lini, lakini nitapokea majibu yangu. Ukiwa na imani hiyo ni lazima upokee majibu yako. Lazima Mungu atasema na wewe, kwa sababu kabla ya Mungu kukujibu wewe, huwa anacheki imani yako kwanza. Huwa anajaribu kuangalia connection ya imani yako na yeye. Anajaribu kuangalia unachokiomba unakiamini au unaamini unachokiomba kwamba utakipata. Yaani akiangalia ndani ya moyo wako, akiona kabisa unaamini utakipata kutoka kwake, lazima afanye juu chini akupatie. Lazima afanye kinachowezekana na kisichowezekana, lakini akupatie hitaji lako. Kwa sababu Mungu anacheki imani yako, halafu anaachia majibu ambayo umekuwa ukiomba kutoka kwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu ni mwaminifu. Na mimi naitwa Innocent Mashauri. Haya ni maarifa ya Kimungu kupitia madhabahu ya siri za Biblia. Tunaombea imani zilizopigwa na adui, lakini pia tunawaombea wale wote ambao wamelegea kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana mtu wa Mungu. Kuna watu wamekata tamaa kabisa. Ni kama bado tu wapo kanisani kwa sababu labda Jumapili au siku za ratiba za ibada hawana mahali pa kwenda, au wanaona ngoja tu nikamjaribu Mungu. Lakini ni watu ambao wamekata tamaa kabisa. Kwa hiyo maisha yao ya kiroho yameshuka, yameshuka. Na maisha yao ya kiroho yameshuka kwa sababu wakati mwingine labda majibu ambayo walikuwa wanayategemea kutoka kwa Mungu yamechelewa. Labda kuna watu wamechelewa kuolewa, labda kuna watu wamechelewa kuingia kwenye ndoa, kuna watu nazungumza nao, labda wamechelewa kupata hiyo kazi ambayo walidhani wataipata mapema. Yaani chochote ambacho kimekawia, Biblia inatuambia hivyo, moyo huwa unaugua. Kinachochelewa huwa kinauguza moyo. Kwa hiyo una uhakika kabisa kuna idadi kubwa ya watu ambao mioyoni mwao hapako salama. Mioyo yao inaugua, mioyo yao inavuja damu. Labda nazungumza na wewe, umekuwa ukipambana sana, umemwomba Mungu sana kwa vitu vingi, lakini labda umepata vichache, na wakati mwingine haujapata kabisa. Moyo wako umeugua, imefika mahali moyo wako unasononeka, moyo wako unajisikia vibaya. Ni kama inafika muda unatamani hata kumwacha Mungu,
lakini unasema sasa nitaenda wapi? Acha niendelee kuamini kidogo. Labda kesho yangu pia itakuwepo. Labda kesho pia ni siku. Labda niendelee kuamini. Lakini ukweli ni kwamba tukipata nafasi ya kuucheki moyo wako, unavuja damu. Unalia machozi ya ndani. Wakati mwingine hutaki hata watu waone, lakini ndani yako unasononeka sana kwa sababu ya majibu yako kuchelewa. Majibu yako kucheleweshwa. Ulitamani kitokee hiki hakijatokea kwa wakati. Lazima moyo uugue. Na hivi vyote vinapelekea hata imani yako wakati mwingine kudidimia, imani yako kushuka. Nataka nikupitishe kwenye maandiko matatu makubwa ambayo na uhakika kabisa yanakwenda kumsaidia mtu ambaye imani yake imepigwa, lakini pia yanakwenda kumsaidia mtu ambaye amelegea kiroho kwa sababu ya aina yoyote ile. Hili neno litakufaa na maombi ambayo tunakwenda kuyaomba leo ambapo tunakamilisha mfungo wetu wa siku tatu, na uhakika kabisa historia ya maisha yako inakwenda kubadilika. Neno la Mungu linasema heri mwisho wa jambo kuliko mwanzo wake. Lakini pia utukufu wa mwisho utakuwa mkubwa, na neema ya mwisho pia, neema inayofuata ni kubwa kuliko. Kwa hiyo Mungu anakwenda kuwainua watu wake aliowakusudia. Mungu anakwenda kuwasaidia watu wake. Mungu hapendi kuendelea kukuona bado una struggle kwenye imani. Mungu hapendi kukuona kwamba unasononeka na umelegea kiroho. Kwa sababu ukilegea kiroho, Mungu hawezi kukusaidia. Utakosa nguvu ya Mungu. Imani yako ikiyumba, ikitetereka, ni ngumu sana kupata msaada wa Kimungu. Kwa hiyo tunachokifanya madhabahuni ni maombi ambayo yataongeza imani zetu. Ni maombi ambayo yatakurudisha kwenye track ya kiroho, ili kuanzia hapo uanze kupata msaada wa Kimungu. Na Mungu ni mwaminifu sana, anakupenda. Hajakutoa alipokutoa kipindi chote iko, hajakuache hapa. Hajaruhusu usome, uhangaike kwenye elimu ili uje ukose kazi. Nisikilize nikwambie kitu. Kitabu cha Yeremia anasema, najua mawazo ninayowawazia ninyi, na anayezungumza ni Mungu, wala sio Innocent Mashauri. Anasema ni mawazo ya amani na wala sio mabaya. Ya aina gani? Anasema ya kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Asa siku za mwisho ni siku ambazo umekata tamaa, pale ambapo hauoni mbele, pale ambapo unatamani kurudi nyuma, lakini hata nyuma kwenye ukipaangalia unapaona ni pabaya na hapafai. Pale ambapo tumaini lako na akili zako zimefika mwisho. Biblia inasema akili zetu zinapofika mwisho, Mungu anaanza kutendea hapo. Mungu anaanza kufanya hapo. Kwa hiyo usikate tamaa. Bado Mungu yuko upande wako. Bado Mungu yuko upande wako. Tukianza na kitabu cha Wakorinto, Wakorinto wa pili, sura ya pili, mstari wa 11. Neno la Mungu linasema hivi: Shetani asije akapata kutushinda, kwa maana hatukosi kuzijua fikira zake. Kwa kitendo cha wewe kuwa chini kiimani, kitendo cha wewe kulegea kiroho, sio tena mwaminifu kwa mambo mbalimbali ya madhabahuni, sio tena mwaminifu kwenda kanisani, sio tena mwaminifu kutoa sadaka, sio tena mwaminifu kuamka na kuomba, sio tena mwaminifu kufunga. Kuna watu nazungumza nao hapa hawajaweza kufunga, na unakuta hakuna sababu kabisa inayoeleweka ya wao kushindwa kufunga, lakini hawajafunga. Ni hali yao ya kiroho tena haipo vizuri. Nisikilize nikusaidie kitu. Hii ni mbinu ya ibilisi kukutoa kwenye uwepo wa Mungu. Ni mbinu ya ibilisi, na atakapofanikiwa kukutoa kabisa, atakumaliza. Bwana Yesu asifiwe sana. Vita vyetu hivi ni vya kiroho. Ni lazima tupambane kiroho. Haya mambo atutumia akili zetu, atutumia nguvu zetu. Na hii ni mipango kabisa ya ibilisi. Ukiona unaanza kupoteza shauku ya wewe kuwepo madhabahuni, ni mpango wa ibilisi. Do not entertain that. Usilipe muda hilo jambo. Kuanza kuchukulia kawaida mifungo, kuanza kuchukulia kawaida kukusanyika pamoja kanisani, kuanza kuchukulia kawaida ratiba za maombi, kuanza kuchukulia kawaida kusaidia wengine, kuombea wengine, kuanza kuchukulia kawaida, ni mpango kamili wa adui ili akudhoofishe kiroho. Biblia inatuambia hivyo. Biblia inatuambia tukosi kuzijua hila zake. Hizi ni hila zake. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ukipata nafasi ya kusoma kitabu cha Yohana sura ya 10 mstari wa 10, neno la Mungu linatuambia jambo. Nataka tuende kwa msingi wa maandiko. Yohana 10:10, neno la Mungu linasema, mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu, bali mimi nalikuja ili wawe na uzima kisha wawe nao tele. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo lengo la adui ni kuharibu mahusiano yako pamoja na Mungu. Taratibu tutaelewana. Kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari wa 37 mpaka wa 39, na baada ya hapo nadhani nitakufundisha, kisha tutaingia kwenye maombi. Neno la Mungu linasema, lakini katika mambo hayo yote tunashinda na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda. Kwa maana nimekwisha kujua hakika ya kwamba wala mauti wala uzima wala malaika wala wenye mamlaka wala yaliopo wala yatakayokuwapo wala wenye uwezo wala yaliyo juu wala yaliyo chini wala kiumbe kingine chochote hakitaweza kututenga na upendo wa Mungu ulio katika Kristo Yesu Bwana wetu. Bwana Yesu asifiwe sana, mtu wa Mungu. Hakuna chochote ambacho kina nafasi ya kukutenga wewe na upendo wa Kristo. Hakuna chochote. Warumi imetuambia hapa vizuri kabisa.
chochote kilicho juu, kilicho chini, chenye uwezo, chenye mamlaka. Hakuna kitu chochote ambacho kina uwezo wa kukutenga wewe na upendo wa Yesu Kristo. Usiruhusu chochote kiharibu mahusiano yako na Mungu. Usiruhusu chochote kiharibu wokovu wako. Usiruhusu chochote. Kati ya vitu bora ambavyo umefanikiwa kuvipata hapa duniani niwe kumpata Yesu, niwe kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Nazungumza na watu ambao wameweka nia, watu ambao wamebadili nia zao na wamempokea Yesu. Kati ya vitu ambavyo unatakiwa ujivunie hapa duniani wala sio mali ulizonazo, ila ni kumpokea Yesu, kwa kinywa chako kumkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kati ya vitu ambavyo ni neema tu, tumevipata kwa neema, hatukustahili. Wokovu tumeupata kwa neema, hatukustahili. Hivi ndio vitu ambavyo unapaswa kujivunia. Hakuna kingine chochote ambacho kitakuja kubadili hiki ambacho umekichagua. Na usiruhusu chochote kije kibadili upendo wako kwa Mungu. Usiruhusu chochote. Usiruhusu chochote kiruhusu imani yako kupigwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Usiruhusu chochote kukufanya ulegee kiroho. Sio sawa. Sio sawa. Usije ukamkosea Mungu. Nilizungumza na wewe na nikakwambia kabisa, ukikimbia kwa shetani na ukitoka kwa shetani, mikono ya Mungu itakupokea na itakukumbatia na itafurahi kuwa na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ukikimbia kwa Mungu, mikono ya shetani itakupokea na itakupa kazi maalumu na itaharibu maisha yako na hautakuwa tena sawa. Na utajuaje kwamba unatoka kwenye mikono ya Mungu taratibu? Ni pale ambapo unaanza kulegea kiroho na pale ambapo imani yako unaona kabisa inapigwa. Dalili za kupigwa kwa imani yako ni pamoja na kuanza kutokuamini maombi yako, kuanza kutokuamini sadaka zako kwamba zina uwezo wa kukusaidia, kuanza kutokuamini mifungo kwamba ina uwezo wa kukusaidia. Hapo imani yako imepigwa. Kupitia madhabahu ya siri za Biblia na maombi ambayo tunaenda kuyaomba sasa hivi, na uhakika kabisa yule ambaye amekusudiwa na Mungu kutendewa jema anakwenda kutendewa, na nina uhakika ni wewe. Na uhakika kabisa nazungumza na wewe. Naomba ujiandae, na tunaingia kwenye kutamka. Hili ni tamko, leo ni siku ya tatu. Ni tamko la maombi, ni mafupi yenye nguvu yatakayokubadilisha nia yako kabisa, yatakayoinua kiwango chako cha imani na yatakayoinua kiroho chako. Baba, katika jina lako takatifu ninasema asante kwa sababu umetupa kibali. Asante kwa hiki kibali cha madhabahuni ambacho umekiruhusu. Nami nina kibali cha kusogeza watoto wako, kila mshirika na kila mtu ambaye ametega sikio lake kusikiliza mafundisho haya. Najua ulimkusudia Bwana ya kwamba unakwenda kuinua maisha yake ya kiroho. Najua umemkusudia Bwana ya kwamba unakwenda kuinua imani yake. Najua imani nyingi zimepigwa kutokana na maisha tulionayo. Najua imani nyingi zimepigwa na ni mitego ya adui kuharibu mahusiano yetu pamoja na wewe. Najua imani zimepigwa kwa watu kukosa kazi kwa muda mrefu. Najua imani zimepigwa kwa watu kuendelea kuteseka kwenye ndoa. Najua imani zimepigwa kwa watu kuchelewa kuingia kwenye mahusiano sahihi. Najua imani za watu zimepigwa kwa watu kuendelea kuyumba kwenye biashara, kwenye kazi. Najua imani za wengi zimepigwa kwa sababu magonjwa yameendelea kuwaandama. Na watu kwa sababu hiyo wameshuka kiroho. Wameshuka, hawana tena tumaini katika kukuamini wewe. Hawana tena tumaini Bwana. Najua kufika walipofika Bwana hawawezi kupata msaada wako. Hawawezi kupata msaada wako. Lakini kwa sababu umeachilia madhabahu na umeendelea kusema tukukaribie, ndipo utatukaribia. Bwana Yesu, tunarudi tena kwa moyo wa toba. Huenda kwa yote ambayo tuliyapitia Bwana, yalitufanya sisi tuwe mbali na uwepo wako, yalitufanya sisi tuwe mbali na uso wako. Lakini tunarudi kutoka mbali, tunarudi kutoka mbali. Tunatamani tena msaada wako, tunatamani tena ushirika pamoja na wewe kwa jina la Yesu Kristo. Ukatengeneze tena nia zetu Bwana. Ukaimarishe tena hatua zetu ambazo wakati mwingine zilitoka na kwenda mbali na wewe. Tunatamani kuanza kuona uso wako. Tunatamani tena kuanza kuona ukitupigania na kutuwezesha kwa jina lako takatifu. Ninawakabidhi washirika wote mikononi mwako Bwana. Kila anayetakiwa kupata msaada na uhitaji Bwana, na wewe ukamtendee wema wake kwa jina la Yesu. Chochote ambacho kilipiga imani yake kwa jina la Yesu Kristo, Bwana ninatangaza nia njema ndani yake, natangaza haki mpya ndani yake Bwana, natangaza mahitaji yake na yakajibiwe kwa jina la Yesu. Majibu yote ambayo alikuwa anayahitaji kutoka kwako Bwana, na ukayatimize kwa sababu wewe ni mwaminifu na wa haki. Unasema utatupatia mahitaji yetu kwa jina lako takatifu, kwa jina la Yesu Kristo. Na maombi haya yafike kwenye kiti chako cha enzi. Bwana Yesu, niko mbele zako.
nami ninamsogeza kila mmoja mikononi mwako, ukamtendee sawa sawa na ulivyomkusudia Bwana, maana tunayajua mawazo unayotuwazia. Asante kwa sababu hakuna chochote kitatutenga na uwepo wako. Asante kwa sababu hata kwa kucheleweshwa kwa majibu yetu hayatatutenga tena na uwepo wako Bwana, maana tuna uhakika ya kwamba ni wewe tu unayetusaidia na kutuwezesha. Katika jina la Yesu ninawakabidhi wote waliopata neema ya kufunga hizi siku tatu mbele zako Bwana. Hautanyamaza kwenye maisha yao. Hatujafanya zoezi la kibinadamu, tumefanya zoezi la kiroho Bwana, nawe tumekukaribia. Kuna vitu ambavyo vilishindikana na vinakwenda kuwezekana, in the mighty name of Jesus I pray, kwa jina la Yesu Kristo. Asante kwa ajili ya sadaka za mifungo ambazo watoto wako wanaendelea kuziachilia. Asante kwa sadaka mbalimbali ambazo wanaendelea kuziachilia madhabahuni. Wewe usiye nyamaza Bwana, sadaka pia inatumika kama imani, imani ya kupokea kutoka kwako. Asante kwa sababu utawakumbuka mahali wanatoa, utazidisha Bwana, kwa jina lipitalo majina yote ninaomba na kushukuru kwa mwana wa Mungu aliye hai. Amen. Unanilinda nyakati za shida na matatizo, wewe hunishindia.